Kwa kwanza ninatamani tuanze nayo baba paroko. Kama ambavyo tumesema tunaizungumzia jubilei ya parokia ya Kiwanja cha Ndege miaka 50. Pengine hii parokia tukianza turudi nyuma kidogo katika historia, tunaposherehekea hii miaka 50 ya jubilei. Jubilei hii inamaanisha nini hasa kwa waamini wa Kiwanja cha Ndege katika ujumla wake? Karibu. Ya katika ujumla wake tunaweza kuielewa jubilei kikanisa. Kanisa inamaanisha nini inapoadhimisha jubilei? Jubilei kikanisa ni mwaka mtakatifu. Ni mwaka mtakatifu, ni kipindi cha pekee sana cha neema, kipindi cha toba, kipindi cha upatanisho na sherehe za kiroho zinazohimiza kuimarisha uhusiano na Mungu na jirani. Kwa hivyo kwa wanaparokia wa Kiwanja cha Ndege, huu ni mwaka mtakatifu ambao tunahimizwa kusherehekea pamoja kwa hatua kubwa ambayo Kristo amefanya katika maisha ya waumini wengi sana wa parokia yetu. Ni mwaka wa upatanisho, mwaka wa toba na mwaka wa neema maalum kwa ajili ya wanaparokia wetu wa Ndege. Kwa hivyo ni mwaka mtakatifu kwetu sisi. Sawa baba, pengine tupate ile picha sasa, tuirudie kidogo historia tukitambua jana, leo na hata walau kuelekea kesho ambayo parokia Kiwanja cha Ndege nitamani. Parokia Kiwanja cha Ndege hasa historia yake ilianza lini na mpaka wakati huu ni vitu gani ambavyo mmekwisha fanikisha? Parokia ya Ndege imeanza rasmi mwaka wa 1976. Hiyo ni rasmi. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na jumuiya, kulikuwa na watu wanakutana kabla ya kuwepo kwa mapadri wa shirika la Yesu kuanzisha parokia rasmi iliyozimikwa mwaka huo wa 1976. Na ilianza na waumini wachache sana, ilikuwa kama jumuiya katika shule ya Kiwanja cha Ndege ama Ndege, na ilikuwa waumini wachache katika darasa. Ilikuwa darasani shuleni. Lakini baada ya hapo wakati huo tulikuwa hatuna kiwanja, tunasali katika darasa, lakini baadaye hadi sasa tumejenga kanisa. Lilianza kanisa ndogo, baadaye waumini walipoongezeka tukajenga kanisa kubwa, baadaye likatanuliwa kwa sababu ya ongezeko la watu, na lilianza eneo lilikuwa kubwa sana kwamba kulikuwa na vigango, jumuiya mbalimbali. Lakini sasa hivi vigango hivyo, jumuiya hizo zimekuwa ni parokia. Hadi sasa vimekuwa parokia, na sasa hatuna kigango tena, vyote vimekuwa parokia. Na hiyo ni hatua kubwa sana kiimani, kwamba tulianza eneo kubwa kufika mipaka mikubwa sana, lakini sasa hivi mipaka yetu ilikuwa sasa hivi kanisa kuu kulikuwa tunaenda mpaka Veyula, tunapakana na Veyula, parokia ya Veyula, lakini pia tulikuwa tunafika mpaka Ihumwa. Kwa hivyo ilikuwa ni eneo kubwa. Ndiyo. Na hizo zote ninazozitaja sasa hivi ni parokia. Ilikuwa vigango, vilianza kama jumuiya, baadaye vigango, na sasa zimekuwa parokia zote. Na parokia ya mwisho kupeana ilikuwa parokia Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ambayo sasa ni parokia na hata imezaa parokia nyingine ambayo ni parokia ya Mtakatifu Peter Klaveri. Kwa hivyo ni hatua kubwa tumepiga hadi sasa. Sawa, kwa miaka hiyo 50 baba, leo tunaposema tunaelekea jubilei ya miaka 50, ni kauli mbiu gani ambao mmeona kwa hatua zote ambazo mmezipitia kama parokia ya Kiwanja cha Ndege na mkasema kwa hakika hapa inatupasa sisi kutembea na hii tukimtukuza Mungu kwa pamoja? Kauli mbiu ambayo tuliona inatufaa sasa ni tunaendelea kukaza mwendo katika Kristo. Kwamba ndiyo tunashukuru Mungu kwa miaka 50 ametutendea makubwa. Tumefika mbali, tumetoka mbali, tumefika mbali, lakini tunatambua kwamba bado
bado kazi ya wokovu inaendelea. Kazi ya wokovu inaendelea. Kwa hivyo sisi tunaofanya utume, lakini pia na wanaparokia wote tunajua kwamba kazi ya Kristo ya wokovu ni endelevu. Haitegemei mtu yeyote, inategemea Kristo mwenyewe. Kwa hivyo bado tunaendelea, na ndio maana tunasema bado tunaendelea kukaza mwendo, lakini tunakaza mwendo sio kwa nguvu zetu. Kama nilivyosema kwamba ni utume wa Kristo mwenyewe, kazi ya wokovu wa ulimwengu, wokovu wa watu ni kazi ya Kristo mwenyewe, na hivyo basi tunakaza mwendo, lakini katika Kristo.